la 17. Ouais, comment t'es fagné là? Ameogopa mbaya. Hiyo hapa mbele na hawakubaki. Hapa hawakubaki. Sasa kuniangalia. So tukapanga hii safari jana saa 5. Nikimpigia simu akaniambia wanakuwa ready kukuja. So mimi nilikuwa Nakuru, nilikuwa na monitor. Wakikuja nikamwambia ukifika Nakuru uniambie nikuje niwasindikize. So between saa 7, saa 6 na nusu mpaka saa 7 nikalala. So nikajaribu kumpigia kitu around saa 8 na nusu hivi. So hakurespond na simu. So nikashangaa labda ni network. So baadaye mmoja wa wenye walikuwa kwa hiyo safari akanipigia akaniambia nikuje county hospital. Nikamuuliza kuna nini, nikastuka. So akaniambia tukuja tu. Baadaye kari ya polisi walisaidia na Red Cross. Tulipatana hapa tukakuwa the first one na hospitali wakarespond kwa emergency na wakakuja. So tulisafiri vizuri tukianza Eldoret tukakuja vizuri kufika Salga. So tulikuwa tunakuja vizuri tukiongea kwa gari and we were around 11 to 15. So kufika hapo hivi tukaona kari dereva alikuwa amenyamaza, tukasema inafaa tuongeleshe driver ni kama amelala. But now wenye walikuwa mbele na mimi nilikuwa nakaa katikati na mwenzangu, so wenye walikuwa mbele wakajaribu kuongea, tukaenda vizuri kufika mbele kidogo ya Salga. Ni kama si tulianza tena kushikwa na usingizi na utakarealize baadaye kama tumeanguka tu chini na accident ilifanyika. So kuna lori ilikuwa inakuja
na they collide ilikutana. Sisi wote tulikuwa tunaenda mashishi. Yeah, in fact it was a church. Yeah. So tulikuwa tunaenda kusindikiza baba wetu. Dereva alikuwa sawa kabisa. Kwanza tukikuja pamoja tukiingia. Kufika hapo kitu sisi tulishangaa vile ilihappen. So I can confirm today early hours around 4 a.m. we received a total of 8 patients from the Nkata RTA. So of the 8 patients, we were able to treat and discharge one patient home who happens to be the driver. The other 7 patients, they are stable. 4 of them had fractures, 2 had cuts on the head, but all patients are stable. We've taken 2 to theater for fixing of the fractures, and we expect at the end of the day we might be discharging, transferring them to St. Luke as per the request of the church. Apparently all the admitted ones are female. We had only one male who was the driver of the vehicle, and he had a minor injury. We treated and discharged home.